Naam, watukufu wa Islam, leo hii ni siku ya Idi, lakini nipata bahati ya kusalia katika viwanja vya Kidodi Kilombero, ambapo nilipata fursa ya kuonana na shekhe wa msikiti huu ambaye niliweza kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima. Yasin, anataka kutoa salamu zake za Yaumul Eid katika siku hiyo kwa Tanzania ambao mnaangalia kwa muda huu. Karibu, shukrani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza mfungo kwa salama na amani. Na tunawaomba Waislamu wafanye sherehe yetu kwa amani, na bado tunasisitiza wale ambao wanafanya sherehe yetu kwa kuhusika na mambo ya pombe, na laana vikali sana. Sherehe ya Idi imekuta siku ya Mwenyezi Mungu, kumbuka kwa Mwenyezi Mungu kwa kheri zake, sio tumefanya mwezi wa Ramadhani tumemaliza, tumetakasa madhambi yetu, lakini sio tena baada ya Ramadhani tukarudi kwenye madhambi kwa mambo mbalimbali, ikiwepo tukisababishiwa na mambo ya pombe. Sasa tunawaomba Waislamu wote wajalie zilizosalia zilikuwa ni dakika za salamu ambao tuliweza kuongea na waumini mbalimbali wakitoa salamu zao za Eid Mubarak kama vile ambavyo wakisema. Allah Samia anampa salamu za Eid kwamba Mwenyezi Mungu amjalie yeye ndio kiongozi wetu ambaye ndio tunamtegemea. Kwa hiyo Eid imefika. Kwa hiyo nasema kwamba na yeye naye pia nampa salamu hizi zimfikie hapo alipo. Tuwe naye pamoja, tushikamane kama Muislamu wenzetu bila alamini. Naam, hizo ndizo salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa kama ni salamu za Eid Mubarak kutoka kwa Sheikh Mkabiru, Sheikh Mshahidi 50. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufunga, tumepata riziki, vyakula vimepatikana vingi kwenye katika mji wetu. Futari ilikuwa inapatikana nyingi zaidi na kwa gharama sio kubwa sana, kwa gharama nafuu tofauti na maeneo mengine. Tunashukuru hata baadhi ya vyakula vya madukani, tunashukuru serikali yetu, gharama zipo ambazo vyakula ambavyo tunapanga bei, lakini kwa kweli katika eneo letu vyakula vingi kwa kweli vilikuwa vinapatikana kwa urahisi. Kama ukiangalia chakula ambacho maarufu sana Waislamu tunakitumia wakati wa dawa, chakula cha mchele, bado kilo ya mchele imekuwa ikiuzwa kata shilingi 1000, 1200, haijazidi 1300. Kwa hiyo Waislamu katika eneo hili sisi wa kata ya Kidodi na sana mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeweza kuenda na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu, utulivu, amani ya nchi yetu imeendelea kuwa nzuri kabisa. Hakuna matukio yote ambayo katika mwezi wa Ramadhani ambayo kwa upande wetu kwa kweli ameweza kutukwaza kwa njia moja au nyingine katika funga yetu. Unataka kuambia nini wale ambao waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kama waliweza kujizuia na vyote vile ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi leo ndio siku yao sasa wanayofungulia. Unataka kuambia nini kuhusiana na kudumu katika mambo yale ambayo walikuwa wamedumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wale ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunaambiwa ni chuo na viongozi wa dini, na kwa hakika tumepata mafundisho mengi sana katika mwezi mzima huu wa Ramadhani. Tukianzia toka tumeanza kufunga, tunaswali sunna za tarawehi na ibada zingine, lakini mafundisho makubwa zaidi yalikuwa ni kujizuia katika kufanya mambo mabaya na kuelekea katika kufanya mambo mema. Na katika mwezi na siku ya leo ya Idi, hata hutuba ya leo imetuelekeza kabisa kwamba hutuba ya leo, siku ya Idi leo, ni siku ambayo tunatakiwa kudumu, tuendelee kudumu katika kuwa wacha Mungu katika kipindi chote cha
tuandalie mazingira mazuri watoto wetu wa kusherehekea hivi na sio kuwaruhusu kwenda kwenye muziki, kwenda kwenye maklabu, kwenda maeneo ya pombe. Kwa hiyo tumeusiwa hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah tumepata mafunzo mazuri. Tuandalie mazingira mazuri watoto wetu wa kusherehekea hivi na sio kuwaruhusu kwenda kwenye muziki, kwenda kwenye maklabu, kwenda maeneo ya pombe. Kwa hiyo tumeusiwa hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah tumepata mafunzo mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi. Hapa sasa niko na wazee wa mji wa kata hii ya Kidodi hapa ni maarufu Sheikh Adinani Kiondo. Tunapozungumzia wazee wa msikiti al-Ulama al-Ghurafa'i Rashidina ni miongoni mwa wazee ambao na wale watu walioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaoonja pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni pamoja na wazee wanaosimamia harakati za msikiti. Tunaweza kuelezeaje Ramadhani ya hii ya leo ambao wanadamu waje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kuambia nini Watanzania wanaokutizama kwa muda huu ambao waliojaliwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi leo tena hawaendelea kufunga. Na kwa kweli tunaomba mmoja tulipata yale kwa Ramadhani kama vile kuni. Watu wanaomba Ramadhani ni kwa Ramadhani ni. Kwa hiyo kama alikuwa na maovu. Lakini hakuwa peke yake bali alikuwa na mzee mwingine maarufu al-Habib Sheikh Kabir mzee Biagula. Kuelezea nini hawa sasa watu wanaokutazama wa Tanzania na kutazama kwa muda huu kuhusiana na Ramadhani yao waliofunga katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani leo wameshafungwa. Tunafunga salama kwa kujalia. Amekuwa mkubwa. Pamoja na hiyo mwaka huu naona ilikuwa neema nzuri hata kwenye ibada. Ilikuwa nzuri tu. Ila tu tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika haya yaliyosemwa. Tunaona kwamba tunakuja tofauti kabisa kidini, inapungua. Na hatujui kusema kwamba ni shauri ya hali ngumu au nini haijulikani, lakini uhasi huu tuondoe kidogo. Tuendelee kama tulivyoambiwa na mashehe wetu hapa kidogo sasa. Vile vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna ambao wale ambao wajijaliwa kutoa zakatul fitri ambao walikuwa na lazimika kutoa zakatul fitri. Unataka kuelezea nini sasa hii leo wameshafungua na saumu walifunga? Sawa. Sababu leo tumepata moja data. Labda huenda Mungu atajalia kwa haya yaliyotokea katika msikiti mashia waliosema. Na hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo mlivyosikiza. Hawa ndio wazee wetu wa kata hii ya Kidodi na wenyeji wa Kidodi. Na wenyeji wa Kidodi. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi ni mimi Abdallah Ahmed Abdallah Mkanalile. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam.